Hello, umekuwa na changamoto ya kupata Vijola Original? Au wewe ni mfanyabiashara na haujui wapi pa kupatia Vijola Original kwa ajili ya wateja wako? Sasa unaweza kuwasiliana na Young na Pina, wauzaji wa Vijola kutoka Mombasa kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Rana Mchikichi, au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757971311. Karibu sana.